C'est opposé après. Alright, ikiwa ni the first day of February 2021, kuna ile month tuliambiwa haitaisha, lakini leo imeisha. Iliisha jana. Today is for the first day of the first day of February. Lilian mute. Look for the first day of February 2021, and the show is back. Kumbuka January we spent some good time discussing back to school. But leo pia tuko hapa hivi discussing youth participation and governance processes. And today taking a very different twist, tunajiuliza sisi kama vijana tuweza access, tunaweza fanyaje to access jobs at the county level, tuweze kucreate hizo jobs, yani to create ile access to employment to young people. On the panel, niko na kijana kutoka Nyeri, na niko na kijana mwingine hapa hivi, anawakilisha watu wa Nairobi, then pia with the lady, vilevile anawakilisha watu wa Nairobi na all these young people, they're not new to us. Tushie kwa napo kwa panel before. Na niliona ni poa sana tena warudi hapo kwa panel. Tuendelee na hii discussion on and on. We'll be live for the next 1 hour. Keep sending the messages in, the comments, sharing the links. Na kila mtu let a friend know that a friend to a friend to a friend to a friend and to everyone. We are live. Huu ni Okoth Opondo. Tukimbie pale Nyeri atuambie ni nani sasa. Na siku hizi anafanya shughuli gani kama 2021. Kijana wa Nyeri ni kama amehang kwa screen, twende to the lady. Habari zenyu wase, mimi naitwa Lilian kutoka Kibra, Nairobi. Lilian kutoka Kibra, Nairobi, karibu sana. The gentleman mwenye amevaa black na ako kwa darkness. So habari yenyu wase, mimi naitwa Alex Suburu na represent Lango ama LA. Haya, sasa na tuko na kijana kutoka Nyeri, sasa I hope umerudi. Wewe kijana, unmute bana, ni nini unaongea? Sorry. So, mimi ni Manoti kutoka sehemu za Nyeri. Mm-hmm. 2021 ni kuendelea kulinda farm. Yeah. 2021 kuendelea kulinda farm. Asante kabisa. Lilian, nitaomba tafadhali mute, kuna sijui nini nafanyika penye huko, ni kama kuna tukelele kelele. So last week tulikuwa hapa hivi tukadiscuss mambo ya back to school, na kwa tunajiuliza tu how prepared were the schools, how prepared were the parents, how prepared were the teachers and students. We were blessed to have a teacher, a parent, and of course a student, two students from two different universities wakatueleza hapa hivi. Lakini sasa leo tunajiuliza, unajua young people want employment. Young people actually need employment. Young people need money in their pockets. They need to feel they are offering solutions to their communities with their education or with the skills that they've acquired. How can young people position themselves ile vizuri kabisa yenye wanaweza access job opportunities at the county level? Na vile vile, one is not just access, but they can also access resources na zile opportunities that was idea pia kuendelea ku create jobs to fellow young people. But before we come to that question, Aleki, vijana hawana kazi kupenda kwao ama kwa sababu serikali imelegea pahali? Mi ukweli tu ndasema nye serikali imelegea mahali. Vijana hawana kazi juu wanajaribu pahali yao ndio wanaweza. Mm-hmm. But ease of doing business kama kuregister kampuni, vitu kama ku make sure they access the permit na vitu kama hizo, it's very hard. Mi naweza kuambia nikiweza anza hiyo, niko na marafiki karibu watano wamejaribu kuregister companies hadi wakaacha. Wengine wanajaribu kuregister CBOs. It's hectic. Na mm-hmm. pia ukiangalia, wanasema universities ina channel out around kitu kama 50,000 graduates kila year. Na wanyana kuwa absorbed kwa job market ni around kitu kama 10%. Na unapata ni through Godfather ama mtu alibai we job yake as in way kwa job. Ama unapata ilikuwa tu laki yake alikuwa pate kazi. So the rest wanabakiwa kwa society. Then the next year bado wengine wanakuwa channeled kwa society na baki hivyo. So ni aina employment iko mingi sana. Si kupenda kwao, they are trying but the government should be doing something. Okay. Sawa sawa Alex, umesikia maoni yako. Lilian, unasemaje? For me, nitagree na Alex. To a larger part, ni serikali imelegea. Like the government is not doing enough to create jobs. Tuliambua tutakreatiwa 1 million jobs, bado tunazingojea. So that means they know they need to create jobs, but they haven't done their part. So that's why
as Alex has explained, wasi wengi wana graduate, wasi wengi wana jiequip na skills, knowledge, but it's opportunity, unless we have those opportunities, knowledge wako nayo na skills wako nayo, zita go to waste. Mm-hmm. Yeah. Okay. Manoti, manoti? Wewe kijana unmute bana. Uturudi kwa Alex. Alex, tukisema serikali imelegea pahali, unaona serikali imelegea wapi? I guess kitu ya kwanza ni kupush your information out there. Wanasema kuna a lot of funding ziko for the youth, for the women, but tunapata to some extent tukiweza uliza mtu mwenye anatoka kwa ghetto kabisa azin unaweza accessaje youth fund, anaweza kuambia ajui hata procedure. So the government kitu kwanza imefail ni kupush information out there. Jiangekuwa anajua ingekuwa easier for them to get the funds and make sure they maybe start a kitu kama temenza kwa an organization, maybe a cleaning, then itakuwa easy for them to get tenders kwa maybe parliament ama place ingine wa clean, then watakuwa me at least wame get kitu waneza jimudu nao siku zikienda. So channeling information ni kitu ya kwanza, then kitu ya pili ni EO fund. Ukisha push information huku nje ndio wasanza get your information. How hard is the process? How hard will it take a person, as in how long will it take a person to complete the process ya kuaccess your fund? Your process ni ndefu, na inafika mtu anaachia katikati anasema eh, afadhali niende mjengo siku mbili sato ndakuwa nimelipwa do. So first ni information, second ni the process is hectic, na kitu ya third ni cartels wamejaa huku nje yenye. Kama ujui mtu, there's nowhere you're going, na itabidi tu tuseme ukweli, kama mtu hajakushika mkono hata kama umeenda ku apply whatever thing ni hard. Juzi best yangu ameapply for passport, amezungushwa. Lakini kama mtu mwingine anajua mahali mtu anaweza kuwa easier. So the government need to work on first making sure that the information reach the right people. Second, we reduce your process ya ku access hizo funds. Si unaambiwa hadi ukuja na birth certificate ya nyanya yako utamtoa wapi? Wengine paro wetu wakoocha. So unaambiwa hadi uende na birth certificate ya paro, utaenda hadi yote tena urudi. Unaona it's quite expensive to make sure you finish the process. And thirdly, we make sure pia story na hizi channeling mingi, unaenda kwa ofisi ya huyu, imekuwa hard. Hapo ndo unapata mtu anakuambia umpatie 200, ukienda ofisi next you have to give 500, ofisi next 1000, hadi inafika mahali weka kijana unasema tu wacha ikae niongojee kenye itakuwa tu. Okay, sawa sawa. Manoti, you're back. I'm back. So for me, the government is trying to at least do something for the youth who are unemployed. Mm-hmm. At least let us not all the time criticize the government. Sahi, hii time ya COVID, kwa mfano, government at least ilijaribu, ikaweka some economic stimulus package. For example, kwa hiyo economic stimulus package ya 10 billion, at least tuliona my youth wakibenefit. I'm talking of kazi mtaani, for instance. For hapa Nyeri County, mimi niliapply kazi mtaani. Nika-apply, nikapata hiyo kazi. Pia kuna my youth wenye waliapply, hawakupata. So, inamaanisha ni either hawakupata information on time ama hawakuweka zile requirements zenye zilikuwa zinahitajika. Hii kazi ilikuwa inapeanwa kwa youth gender and youth affairs office hapa Ruringu. Tulikuwa over 5000 youth huko tukitaka hii kazi. So wenye walipata at least hai wanapata kakitu ama testimony, na wenye hawakupata wanaendelea kutafuta other means za kukua ku get funds on what to do. That's why government sahi, leo nimekuwa county yetu hapa Nyeri, the same. Kulikuwa na office, kuna office ya youth affairs coordination central province. Hiyo office ina deal na maneno ya youth basically. So ma youth wote wenye wako na issues wanaziregister hapo kwa account, then opportunity kipatikana wanaitwa, wanakuwa engaged in activities za national government. Last year but one, kuna mayuthi yenye walipata kazi ya huduma namba, they did registration.
kuna mayouth pia yenye walipata kazi ya kuregister UHC pia walipata hiyo kazi. So sisi youth ni lazima tu tujitokeze, to be sincere, tufike county tuseme this is what we have and this is what we want. Sasa youth hajaiandika barua, you know, hajaituma request, ajulikani anataka nini, kazi yake ni kungoja government imuitie kazi. That one cannot happen. Hapa county kuna ofisi ya youth. Wasi wakawanda kwa ofisi ya youth, kazi yote ikipatikana wao ndio the first people kuwa consider. Hii kazi, kwa mfano hii kazi mtaani, masupervisor wote walikuwa watu wenye walikuwa under hiyo youth department ya county. So budget ikifanywa ya county every year, my youth wanakuwa budgeted under the county. So kama uko kwa hiyo department, wewe uko wapi? Alex, uko wapi? Yeah. Nitarudi kwako Manoti, nitakaa mtu kwako sasa hivi. Na najiuliza tu swali moja, sijui kama ni feeling ya kila mtu ama ni sisi tu peke yetu ama nani ama ni Manoti peke yake. Manoti hapa hivi anasema hii kitu ni mambo na kutojipanga, eh? Usipojipanga utapangwa, usipojipanga. Mnajua hizi vitu vyote tunaambiwa hapo hivi kila mara. Sasa Manoti anasema mayouth hawataki kujiposition na tuache kulalamika, because usipojipanga penye unaweza patikana, penye job inaweza kupata, ni shauri yako. Alex hapa sijui na nani na lile na unasemaje, lakini kabla tukuje kwenye Alex, nitawapatia tu opportunity kidogo. Mchukue hii link, share it out with your friends. Acha nikisoma messages za wasizi na kuja hapa mbio mbio sana. Messages zinaingia hapa hivi mob sana, acha ni messages za watu hapa hivi. Alex, just pick the link from page DJ Boy hapa hivi, share na kila beste. Wakwambia wakuja hapa hivi wakusupport, manake naona design umeshambuliwa, sijui hata kama leo utamani kurudi kwa hiyo. Nick DD anasema happy to be here bro. What was the meeting ID? Sasa Nick, unafaa ukue kwa show siku moja. Dan Corona anasema I'm following keenly. Dixon Osebe anasema waache wizi viongozi kwanza. Viongozi waache wizi kabisa. Codestar anasema connecting and following, alafu Honorable Hon Eriko Muhad, self-employment tu ilibaki. Mayouth tujitume manze, tuache mambo mob. Didier Sharif anasema is by forming groups. Okay, Mike Wadela anasema the only solution ni wheelbarrows. Okay, Davy K.E. anasema safe employment, self-employment is the best, being ambassador of oneself. Brio Kibe, only in dreams bro, huku jobs ni kujipanga kivyako, youth are never rated at all. Mash K.E. utangoje sana kwa gavai kupe job, set up na utafute hasole yako. Rizla, talent ni opportunity and I don't think kuna kijana anaweza kosa talent. Kitu iko ni kuperfect, then monchoka nayo uone ukiomoka. Davis Kiptanui, self-employment too, but capital ndio ngori. Kenya ni corrupt sana, na kupata hizo capital pia ni noma. George Owor, we must have a dream which drives us towards achieving our goals. Never sit down relaxed after your course. Give yourself something constructive to do. One day it might be the turning point. Yes. Kingsman, hapa naona kama sisi vijana tunaweza anza self-employment, cause naona serikali haiwezi kutusupport na kazi haipo. Ni heri kujitafutia kitu cha kufanya kushinda kungoja uajiriwe. Nim, following from Turkana, the idea is good anyway. I would have wished to talk live. Nim Nikaz Sinbaba, I'll reach out. Ningetaka sana hata to join for the next show. If possible, I'll just reach out to you, then you can respond to my inbox. Tupange tujue schedule tumepanga wenye wako mbele nani na nani, tujue tunaweza kufix siku gani. Issue ni yetu sisi wote, na my youth wote across the country must be represented here. Zire Luam Beverly, others tuko nje hatu get job, jobless, the only thing can work see is now just self-employment. Kingsley, hiyo nayo ni ngori boy. Kwanza sai penye mambo ni kupoliticize mzee, hakuna wera, ni vijana wanahangaishwa penye ujawai si. Okay, Clint, Collins Kipto, wewe ulisikia watu wanaandika vijana na kina mood ndio wako huko? Very interesting, tuendelee na kazi basi, tuendelee na discussion hapa. Alex na Lilian, karibuni tena. Tunaelewa hapo hivi, I hope mmeshare link, tell a friend to tell a friend to tell everyone. Tunaelewa discussion. Lilian, what is your take on what Manoti alisema? Kama ulimsikiza vizuri kwa upole. Nilisikiza Manoti vizuri. Manoti alisema tusingoje tu tuone kile serikali itafanya. Pia sisi tujitume. That's what he said.
Yes. And I agree with him. And me, from my point of view, ni vijana wamejituma. Vijana wameanza biashara, zikaanguka, wametafuta kazi, wametuma CV, wakafollow up. They have done everything they can to ensure that they are better placed to get a job. Juu kila mtu anataka kupata job, ama anataka kufanya biashara, kila mtu anataka pesa. And if anything is going to give you money, vijana watafanya kazi, anything that is legal. That's what I'm thinking. So what my take is as much as yes, vijana wanafaa kujituma, the bigger part to do ni ya serikali. If there's not an environment where vijana wanaweza create biashara na zithrive, where we have enough jobs, like we've created opportunities for these young people, haitaweza. He mentioned things like kazi mtaani. Kazi mtaani imeabsorb watu wangapi. Yeye mwenyewe alisema kuna watu wake wenye waliapply, hawakupata, bado wako nje wanatafuta. So that means hata kama watu wote wangejituma waende apply, walijituma wakaenda wakaplay kazi mtaani lakini hawakupata. So kujituma, yes, vijana wamejituma, and from what him yeye mwenyewe alisema, tunaona vijana walijituma. Tunaona wamejituma na hizo opportunities za UNHC kazi mtaani, but we can see all these things are not sustainable. Kwa sababu watu wanasema kazi mtaani itaisha. Itaisha alafu what next? Watu wako kazi mtaani sasa hivi wataenda wapi? So we need permanent opportunities that can be created na zisaidie vijana. Vijana wanajituma, kujituma nao wanajituma, hapo tusikate. Kujituma nao wanajituma, but the bigger work to do is by the different stakeholders wenye wako hapo to ensure that these young people get opportunities to sustain themselves. Okay. Aleki? Yeah, ni ukweli venye Lili amesema, but hata mimi nikiuliza Manoti, as pandemic inaendelea, ndio ulisikuwa selected ukafanya kazi huko, then hii nini ikiisha, kazi mtaani ikiisha, sasa government inataka watu wanafanya kazi mtaani wafanye nini? Wenye walichukuliwa wakaregister huduma namba iliisha, wana survive aje hadi saa hizi? Au watu wakae tu waongojea disku government italeta vitu zingine zenye zita sustain watu kidogo, then tena waongojee tena disku nyingine wataleta? Hiyo ni right, hiyo ni wrong. Yani kwanza kitu ya kwanza, because tuna address the symptoms rather than curing the disease. Na tukiangalia gava kenye nafanya hapa ni kupatia youth hope kidogo tu, wakiona mnaenda kufa na wapatia maji mkunywe, ndio mseme government ina create jobs. Hakuna kenye government ina, hata wewe unacheka na unajua ni ukweli, government haifanyi enough. Walisema wata create 1 million jobs. Hizo jobs tumeona ziko wapi? Hakuna hizo kazi. So Manoti, kwanza unatudanganya kwanza ukisema government inafanya kazi. Ukisema ati tukae sisi wenyewe tujipange tuende katika hizi manini za serikali, ndio watu wanafanya hizo. Naweza kuambia mimi ni mmoja wao, lakini utapiga follow up, you'll send emails, zipile una send mpaka unaona kwa imeshakuwa ni kama ile thread ya nini ya Twitter, hadi wewe mwenyewe utaacha peke yako, because hapa nje yenyewe ukweli ni kujua kwa monologue. Uko kwa monologue unajiongelesha tu hapo kwa email. I hope this went you well. I rudi. Kila siku ni I hope. Napenda hiyo sana. Juzi nilikuwa naangalia jamaa fulani aliandika Facebook. Aliituma email to the Siaya County government. Kuna wakati walikuwa wameulizia for young people waandike barua. So aliandika hiyo message in 2017. Amejibiwa November last year. Akiambiwa ati well received, we will get back to you. Imagine from 2017, Siaya amejibiwa tikuja. Sasa now it has been well received. So it is well received. Wamesoma leo. Sasa wamesoma November 2020. Wamesoma November 2020. Barua ilitumwa 2017. So hata job ulikuwa unataka niko sure, maybe unatumiwa hata message hata ushakufa kazi kwa tayari. Manoti, ulienda na pandemic. Unajua? By the way, me Alex, unajua kitu tunasahau ni uwezi kuwa youth forever. Unaona? Na kama wewe ni youth, ni either uko chuo ama uko kwa polytechnic ama uko kwa TTC ama college, kitu kama hiyo. So ukimaliza the government inapeana sio za kukupea, I mean za kukustain forever. Juu anajua at the end of the day ukisha stabilize you will move on. Sasa ukishatoka hiyo youth utanini? Utapata job maybe. So, Manoti hapa kitu right. Yenye hata some watu wengine wanafuatilia hapa hivi comment, nataka kujua sana kutoka kwako ni okay, una move on ukienda una move on to what?
Okay, so let me ask you a question. Leo hii, government ikiamua kupea youth employment opportunities permanent, what will happen? So they will have kila mtu apewe permanent job youth, what will happen? So utakuwa na job na utakuwa na pesa. So what you are saying ni the government ina try ku sustain my youth, especially time in wako kuangori. Saa hii ni time ya COVID. Ukipata youth ame apply kazi kwa county, uyo mtiako na shida. So, ebongo jia kwanza. So, Manoti, before pandemic na before ngori yote, my youth walikuwa na job? Sio my youth wote walikuwa na job. Kuna my youth wenye walikuwa na job. Na hizi job, before pandemic 2019, pandemic imekuja 2020. Before pandemic 2019, kulikuwa na job mingi zenye government ilikuwa ime make public my youth wa apply. Okay, mimi nilifanya census. Waja niwachapie. Na kuna my youth wengi wenye walifanya census. Sisi tuli apply, tukapeleka mabarua zetu county, tukafanya interview, mnakumbuka hiyo process yote, machief nini nini. Sisi tulinufaika. So, hizi processes zenye youth government inapeana job kwa my youth, si long term, but at least ina sustain time yenye tunaendelea kusoma. Haya, ndarudi kwako. But acha nikwambie, wewe ni dynasty. Wewe you are a deep state. Yani wewe kila job umekuwa ukipata hii Kenya. Census, unajua, sikiza. Ni kujituma. Huduma namba ukapata. Mambo ya kazi mtani ukapata. Verification of signature za BBI ulipata. Bro. Alex. Hizi vitu ni kujituma bana. Alex, nyinyi mjituma, Manoti hapa anajituma anapata job. Alex, unajituma? Kuna Manoti ni kama anajuana na chief huko kwao. Jua akisema ati kazi zote anapata, hiyo itabidi sasa tume DCI wachunguze Manoti, mbona unapata kazi zote? Then pia tukiangalia from a different perspective, utapata tukisema tuna create chance for the youth, ndio tutakuwa saizi youth hawana kazi. Then tukiweza proceed our youth waende, watoke kwa youth, inamaanisha atakuwa na population yenye ni kubwa, yenye watu ni adults but hawana kazi. Sasa itakuwa adults hawana kazi, youth pia wengine hawana kazi. Na population, umeuliza swali fiti sana hapo upondo ati, in case kila mtu akuwe na kazi, ni Manoti, sorry. In case all the youth wakuwe na kazi, nini itakuwa, nini ita happen? Kitu kwanza yenye ita reduce ni crime. Juu yenye tunajua crime miko, juu wasi hawana job, inabidi wajitaftie. Kitu ya pili ni drug abuse na hizo substance zingine zita reduce kukua juu. Zinatumika sana juu, uko na stress, ujalipa rent na nini. So employment ndo kama cost, as in financial freedom ndo kitu inafanya vitu mingi sana zina happen kwa hii country. Na in case tukiweza angalia venye tunaweza make sure we give youth financial freedom, itakuwa poa. Na one of the ways ni gava ku make sure that companies zingine zinaweza invest also in Kenya. Juu Dangote alikuja hapa kuanzisha kampuni. Na najua hii story kila mtu amesikia. Ati alikuwa anafaa bribe watu na pesa mingi sana hadi ikabidi aende. So corruption iko juu sana. Tukiweza punguza corruption, na sijui think about this, tupunguze pia tax yetu. Because businesses zinakuwa tax so much, hadi wanakimbia wanaenda other countries. So tukiweza reduce tax kidogo, inaweza kuwa easier for these companies zikuje hapa, na zitakuja mingi. Bado government itatengeneza tu the same amount of money wanatengeneza. Juu companies zinataka ku invest in Kenya. Kenya ni ripe kabisa, kila mtu anajua, other than Tanzania na Uganda na Rwanda ndio at least saa hizi inakuja, but bado hajatufikia. So Kenya ni ripe. Tuangalie vile tunacheza na rada na tax gava, ndio watu wengine pia waweze kuinvest. Company kubwa ikiinvest hapa inamaanisha youth watapata jobs wengi sana. Hebu imagine kama Dangote angefungua hiyo place yake. Maybe wase kama 800,000 wangeandikwa, because ilikuwa different places. Upate Nike imeleta one of their companies hapa. So tuangalie venye tunacheza na rada na tax ipunguzwe, ikue rahisi kuregister hizi mabiashara, ikue easier kabisa. Venye wanasema huduma namba itakuwa one card for everything. Tukiweza pata place central lenye una register company inaisha hapo hapo, si utumwe sijui wapi, utumwe wapi, itakuwa easier. Tukianza sasa kuangalia instead of kulament kila time, tuangalie venye tunasolve kitu. Na tutasolve kitu through creating of opportunities through business, hakuna kitu kingine. Na pia tenda wapatie pia watu wengine, si watu wenye wanajulikana kila siku ndo wanapata tenda. Mtu anafungua leo kampuni anapewa tenda. Nyinyi mmekuwa mkistruggle hapo mkijaribu, hamtawaipata hadi mnaacha kuapply hizo tenda.
Okay, na bado tumesikia zile stories za mtu alikuwa anapita tu pahali akasikia kitu ilikuwa inaongelewa na kitu kamwambia tu apply na akapata na akaipata, si ndio? Osano, Osano anatuma hapa message anasema niambie manoti moja that acha tunisome. Upon kuambia manoti Osano amesema yeye ni na, okay, na mimi siko kole pole hapo sijaelewa. Siko kampo, mimi ni youth nil drop out of school. So gava haiwezi nisaidie. Juzi nimeapply ku verify signatures na out of a full class yetu ya kampo hakuna mtu alipata response na it raised an alarm. So ni kama hii Kenya kuna watu wamefixiwa. Osano anashangaa ni vile class yao mzima watu wote waliapply hata hakuna mwenye aliongeleshwa. Hata area kina Alex nyinyi mnajiundianga threads. Hata wao wenyewe hawakujiongelesha. Hii ni uchungu sana Osano. Mimi nakuelewa kabisa, uchungu mbaya sana. But anyway, we keep on the discussion ni 4 minutes to 9 p.m. Of course, Kenyan time, the discussion in the lab, every Monday, 8:30 to 9:30 p.m. Na kwa kuna discussion ya MIT yetu discussing various issues. Na leo, we're talking about young people participation in governance process. But leo, tunafocus ile angle ya employment at the county level. Yeah? Kwanza, tunajiuliza, jobs gani mkiangalia pale kwa county? Nye unangalia, tunasema, hizi nafasi kuweza vijana. Ama tu nyinyi mkiangalia, before tutete, wala mambo ya hii mambo ya kazi mtaani hizi ni vitu zimekam to because of pandemic, even before mambo ya pandemic, before COVID-19, nini unaweza sema county inafaa ifanye ama nini zenye services gani zinafazi kwa zinafanywa na young people zenye amount to jobs at the county level, ndio juu tunaongelea nini, ziko madata ziko in the first place, Alex na Lillian, before tuongee na sitaki kusikia mimi na agree na nani, mimi na agree na nani, nataka sasa kusikia points za watu hapa. Manoti amepotea kwa pwani na ama ameitwa na serikali ndio atu brief vizuri. Alex, twende kazi. Yes. So kitu ya kwanza yenye tunajua, the youth are creative, they are energetic na wako full of new ideas. So hizi story na unaona venye website ya gava inakaa yenyewe, by the way, utaingia website ya government utafute information mpaka utoke. Hata unajua ni hard kupata information kwa website za gava. Na youth wako huko nje wanaweza kutengenezea website fiti kabisa yenye unaweza ingia hapo unijue, by the way, kama natafuta contract naenda hapa, kama ni tender it's here. So waache kupatia watu wazee watengenee website, zikuwe managed na watu wenye ni vijana. Hizi tenders za hizi sites zote za government itakuwa easier if they run by azikuwe run by youth. Juu youth wanajua Kenya ina run size kwa tech na vitu kama hizo. Second, wako nimesema youth pia wako creative. Kuna vitu kama hii kategoria NCIC wanafaa work sana na youth wako creative to make sure that tume foster cohesion kwa hii nation. So utapata bado tuna fighting ile ya wewe sijui ni mkabila gani na mimi ni mkabila gani. Hiyo stuff inakuwa imeshaisha saa hizi because sijui mimi natoka wapi, manoti anatoka wapi, kama tunaweza fanya business na iko sawa. So NCIC inafaa work na watu wenye wako creative, wenye wako huku mtaani. Na hiyo wanaweza pata watu wengi sana. Najua organization mingi zina run through creative arts na vitu kama hizo. Thirdly ni wako energetic kabisa. So hizi kazi za mwane nye wasewa wanafanya saizi ni kazi mtaani, which that's very good. Gavamali inafanya kitu poa, tunasema inafanya kitu poa. Dwa wanafanya for a short time. Hiyo wanafanya fiti. So hizi staff na kusafisha mali, tenders za cleaning, vitu kama zintaka ama assistance wa kitchen, vitu kama hizo. Kwa hizi ni zote za gavua kiza patia ma youths. At least tunaweza kwa tuko mahali. Other than tu kutulianga, tuongojua tupatia kazi ya one time na ishe. Hizi mabarabara ukiangalia wasenye wanasafisha, magardening, vitu kama hizo. Pia wasenye isikuwe tu kama una skill hawezi pata kazi kwa government. Ya hiyo ndo my take sa hizi nikifikirianga idea zingine juu nimekuwa ambushed. Wazi. Ujakuwa ambushed. Mulesema vijana ni watu creative. Mulesema create solutions kwa pani. Nashukuru sana. Alex, thanks so much for that. Bena anasema tu kuwe na positive mind, alafu tusifanye vitu ndio tufurahishe mbogi. Kuna arifi yangu fulani alikuwa anadai haezi fanya kazi mtaani juu watu watambeba ufala, zile mimi na kafunga na kazi mtaani. So rafiki Alex mwingine hapo alikataa haezi chapa kazi mtaani, hiyo ni job ya ufala. Kuna jamaa hivi anasema yenyewe matime tukue ni serious. Serikali natubeba ufala. Unaenda unafanya engineering ama unaenda unafanya medicine, alafu baadaye serikali nakwambia ufagie mtaro. Sasa mbona? Okay, this is very interesting. Anauliza sasa mbona ulienda shule?
Sawa. Gerishon Jackson anauliza, jobs ziko mob sana but una get mavijana wengi hawajafika form 4. Wamefika class 8. Una get kazi kwa vijana ni wasee wamefika form 4 ndio miongoni. Sasa gava haicheki wasee kama hao kabisa. Jackson anasema hapa for now Kenya is another hostile place because wasee walimotivetiwa kusoma na wakasoma for a good job but now wako most kwa field bila job. Yetu wanasema wana create sijui wanazicreate wakizipark ziende abroad ama wapi. This important topic for my youth, very important topic to the young people. Aya sawa. Lameka anasema kwani wheelbarrow zilisha, just asking. Okay, Cherotich Lydia, think of something that might satisfy you in daily basis because we're going to wait for county which doesn't have value of youth and deceiving in the name of being praised. So let us think. Maureen Aisha anasema mimi niliamua kufuga kuku but problem ni capital ya kujengea nyumba, huku hata ya kufagia roadside haipo kabisa. Christianus Wanyonyi, haiwezekani, they want old people nowadays. I can prove that. Okay. David K anasema self-employment is the best thing and is the only way out of this troubled life. Lillian, back to you. Yes, ulikuwa umeuliza kazi gani vijana wanaweza fanya kwa anauliza at the county. Yeah, ukiangalia tu county kama tuseme kama ni county ya Nairobi ama ta county ya Busia ama ni Bungoma ama Kilifi ama ta Garissa, ukiangalia that level, ni jobs gani unaweza angalia na useme vijana wanafaa kufanya vitu kama hivi? Most of the jobs zenye zinakuwa offered kwa county, I'm guessing administrative jobs, vitu za finance, hizo ni job mavijana wanaweza fanya. Of course kuna jobs zingine zile tunaambiwanga zinataka 20 years experience, hizo kama kwa judge kitu kwa ngumu, but hizi ma jobs zingine most of them mavijana wanaweza fanya. And apart from that, mavijana ni wase wana coming up na new ideas. And once they have been brought to the table, they can be able to innovate and create ways in which more jobs can be found. And apart from yes, to seek employment, kwa county kuna vitu mingi sana zenye mavijana wanaweza do. Kama to create their own path, kama to create employment for themselves and for other young people as well. Kwa sababu sisi ukweli ni sisi wote hatuwezi dependia county, even though yes kuna job opportunities huko, but sisi wote hatuwezi dependia county. So vijana in their innovation, kama tumeona kuna watu wametengeneza kitanda, Uhuru alioda vitanda 500 zitengenezwe, for example. Kama walilipo ama wakulipa, that story for another day, but we can see vijana wanaweza create employment for themselves. Kuna ule aliunda nikiti enye ilikuwa inanunuliwa na Ruto. So we have seen that there's something that young people can do in their innovation and creativity to create jobs for themselves and other people. Okay. Manoti, wewe sasa ushasema jobs zinaonekananga kila pahali, but tuachane kwanza na kazi mtaani. Opportunity gani tena zinaweza kreatiwa the county? Yeah, so hapa kwa county maze kuna vitu mingi zenye tunaweza fanya. Wasema youth wengi wanakuanga active kwa phone, kwa ma laptop, kwa stuff. So my youth wanaweza fanya kitu inaitwa digital marketing ya county. Unaona? County inaweza tumia mavijana kupitisha information yenye wako nayo, instead ya maybe kuboro a whole page kwa Daily Nation ama the Standard ama ni. Yes, that's the good thing, but also wanaweza tumia my youth kushare out information. Unaona? My youth wakiweza wekwa pamoja, kwa mfano tukue for example hapa Nyeri County, tukue na WhatsApp group ya my youth in each and every constituency. In each and every constituency at least kuna my youth wenye wako represented. So hiyo information ikikuwa shared huko wanaweza kuwa of a great importance. So sisi tukipata hiyo publication tunachapia wase kwa mtaa. Alafu, tunaweza fanya kazi ya data entry, by the way. Juzi kulikuwa na hiyo kazi ya data entry, at least tuko chap. Unajua my youth si uchangamuka, by the way. Mzee Alex hapa hivi akipewa laptop ambiwe bro, tengeneza hii Microsoft Excel. Najua anaweza vuka na hivyo baa sana. So,
hizo ndio kazi nyetu tunaweza fanya. Alafu pia tunaweza fanya vitu za environment conservation. Lilian, tunaweza panda miti by the way. Tunaamua Kenya Forest Service, KFS, inatuchapia leo tunaenda kupanda miti Uhuru Park. Tunaingizia huko hivi na Upondo, tunapanda miti, tunarudi, tunapata kakitu. So kama Nairobi County, tutakuwa tumekafunga. So hizo ndio vitu zenye mazetu tunaweza fanya, at least tujikeep busy na tupate kakitu. Yeah. Okay. Mimi nimekusikia vizuri sana kijana. Nimekuelewa vizuri kabisa. Lilian umepotea wapi, rudi hapa. Alex rudi hapa. So nilikuwa nimeuliza na for every person who may not watch sasa hivi, tunaweza fanya nini at the county level? Hata tunaweza jiposition namna gani? Kitu naona hapa hivi ni kama vitu tunaweza fanya hata zihusiane na vitu zenye zile skills zenye tuko nazo, si ndio? Because tukiendelea kupanda miti, tuendelee ku preach peace na kufanya nini? We don't need any skill to do that. Mimi sasa niwaulize tu swali moja. All of us at any given level, maparua me sacrifice at some level na wasome pele kwa shule. Sasa, sisi after kuenda shule, hizo skills zetu wazizi kuwa applied at the county. Mimi kama mturukana, hakuna tu kwenye county yangu ni za niundia, na hata kama maybe nimefanya medicine, ni get to employment pale at the county level, not really kwa county offices. Hospitali pale ama nini pale ama nini pale, nipate job pale, ama kama maybe nimefanya computers ama nimefanya kitu fulani. Hizi job hazizi tupatikana pale at the county level, lazima wote tuende Nairobi. Lilian na Alex. Yeah, as for hiyo ni niko sawa kabisa. Alex sawa. Okay, sawa, thanks. So umeuliza question poa. Mbona siwezi get job place yenye niko kama niko Turkana? Nafani kuwe able to get job your place. But hii yezi fanyika if we only depend on the government. Itakuwa easier if the government ime make it easier for other people to invest kwa hiyo, hiyo county, hiyo region. Mm-hmm. Ndo watu waneza kuwa able to get jobs. Juu tunaona ni kama, government ayezi patia kila mtu kazi. Tukienda tu kwa kiukweli ukweli. But wakieza kuwa make it easier to access hizi funds venye tuliongelea alia. Hizi skills zenye tuko nazo, tunezanzisha nazo mabiashara. Then pia loan, as in venye unalipa loan as a youth, inafaa waangalie jo, tukwe tuna, tuko maybe na nikate meni, tunapatiwa magrants na government vitu kama hizo, iweze kureduce nini expenditure yetu kidogo, expenses yetu, itakuwa easier, cause pia watu wengine wata create job. Alafu tena wakate hizi story na corruption, juu corruption mingi inafanya watu wengi wakui employed, hata ukuwe kuna skills aje, unaplaingi pale, kuna mtutu hiyo wameeka tundo wase waone, then washachukua di mtu wao, anambu uta report Monday, na leo wamepublish leo, mtu wao washambu uta report Monday kazi. So corruption ireduciwe to level enye county inaeza, then pia wa invest on other investors, kwanza private investors, hao ndo wanapachia nanga kazi huku nje, and itakuwa fiti. Hiyo ndo my take. Okay, sasa wa Lilian, Lilian go. Please rudia swali. Okay. Sawa. So, aja sasa to move on. Unajua ni discussion tuna pick tu iko na swali specific, but the discussion kwa tunaongelea hapa hivi. Manoti, back to you. Kama ulipata what you were discussing Manoti, then tutakuja kwa Lilian maybe akicatch up. Okay, so skills zenye okay, skills zenye tume gain kutoka chuo. Tuseme wewe ni msi wa tourism. Wewe ni msee wa business, kutoka umefanya business management, unaweza tumia hizo skills kwa county level kuanzisha biashara. So hapa kwa county unaweza anza ku hustle. Ukikuja kwa county utatumwa kwa ofisi ya Youth Enterprise Fund. Ukiingizia huko unaweza pewa loan kidogo ya kuanzisha business. Alafu unaweza anza kuuza nguo zako, matunda zako, mboga zako. Yeah. Then skills ni mingi zenye wase wako nazo. By the way, kuna msee najua wa chuo yetu amefanya mass communication, vitu zenye zina deal na
na new CV hivi. Saa hii anafanya kazi na county. Base governor anaenda anamfuata huko hivi. So yeye ni kaa ashapata job. So mzee kama mimi nafanya nasi. So mimi nikimaliza naweza ingizia huko county. In the meantime nikitafuta job naweza hata pima wasee weight, ku distribute sanitizers, vitu kaa hizo. So kila mzee ajitetee na skills zake. Okay. Matthew Mudomi anasema salimikeni nyote, Ngong imewasalimu. The struggle na youth ni watu wana compete excess, hakuna wasi wako tayari kusonga tukiwa wengi. Conmas Maina anasema hii Kenya ni mjipange wenyewe, example mnaweza ungana watu tu mko serious, mchange tuketuke, mwanze kununua matunda mkiuza au mayai na mtaenda far, na then tegemea serikali. Michael Kane, saivi venye mapolitician wanatumia mayus vibaya kwa sera zao, mayus ni kuhustle tu mtaani, we need a change sisi kama mayus. Marcus Babi anasema hiyo employment nayo tricky juu, bila hata connection tusidanganyane, mtu wangu haiwezi. Morris, hakuna kujipanga, the government should create the opportunities. Morris unasema hakuna kujipanga, the government should create the opportunities. Huu ni mtu ningetaka sana tumuengage hapa hivi, because unajua mimi si kwa ubaya, but kuna point hapo hivi like na Lillian na Manoti mmesema nyinyi wote hapo hivi direct. There is a reason as to why tunakuunga na serikali. Sitaki itumike kama excuse ya vijana kukuwa unemployed ama vijana kukuwa wazembe. But unajua kuna vitu zinyata zipowekwa in place, hata wewe unataka kuanzisha job yako haiwezi grow. Kwa mfano, if security is not there, you cannot even have a business. If water is not there, unaweza sema tunaweza jisupplier water in your estate. I mean, you cannot do piped water. And sometimes maybe job yako inahitaji constant flow of water. Hawezi, sometimes job yako inataka steamer. Maybe wewe unataka kuanzisha cyber pahali fulani Lodu ama pahali fulani Kitale ama pahali fulani Ugunja. Kama hakuna steamer hapo hivyo, hawezi fanya hizi vitu. Na kuna point aliku umetaja point ya maana. Ili tubaki at our county level, then gava lazima ishirikia na locals waanze kuinvest kwa vitu fulani. Sindio? Waanze kuinvest so that watu wote wasikuwa naenda Nairobi, Kisumu, Eldoret, Mombasa na Nakuru. Watu wabaki hadi tu pale in these other smaller towns which are upcoming. Unaweza soma vizuri na UoN ama KU ama JKUAT ama Strata ama Daystar. Popote tu ama kole yote tu kama kina NIBS. Na ukimaliza, you go back and offer that skill at home. Sasa ndio tunajiuliza kama vijana, which role can we play to make the government understand that if A, B, C, D are put in place, we can start developing our own counties, because nitakuwa na job, nitakuwa na make do yangu, na then nitakuwa na solution to my own county. Pengine nianze hapo hivyo na Manoti. Manoti, are we satisfied na hizi jobs za kusema vijana wauze sanitizers, vijana wafanye nini, wapande miti, tutole huko, tuende tukapande miti? Hiyo tu ni kitu one off. Miti ishapandwa, haya sawa. Kesho unless sasa tunataka tupande miti na tuende tunangoa tunapanda zingine. Aleki, what do you think? Yeah, I think hizo kazi zenye gavana anaweka ati youth they can only sell sanitizers, you can only clean mtaani na vitu kama hizo, I think wanatubeba ndogo kitu ya kwanza. Because umesema vizuri hapo, the reason tuko na gavana ni ku make sure ni easier for us to kupata health, as in health nini, institutions vitu kama hizo. And tukiendelea kucomplain, as in gava ikiendelea tu kusema ati youth hawafanyi kitu, in the next 20 years bado utakuwa tu na youth wengine wana complain hakuna jobs, hakuna nini. Issue ni kitu ya kwanza tunaanza hapa na education system yetu. Tukirudi tu kwa course, ina create job seekers other than job creators, na hapa ndo kuna issues kabisa. Kuzo ukitoka kampo uko na ile ati mimi nikitoka kampo niende place niandikwe, niende place fulani nipate job fulani permanent and pensionable, mimi nikaange to home. Nikaange home nikienda job, nikimaliza nikitaya. So system Alex Alex, ni yako ni yes. Dogo, maybe unaweza refresh. System yetu ya government haijakrib, kuna venye wanakuwa picked. Network yako inasumbua kidogo, acha tusonge kwa Lillian, turudi kwako Lillian. Well,
just to pick up from where Alex alikuwa amewachia, kazi ya mavijana, vijana of course they can do more than ku sell sanitizers na kazi mtaani and all these things, kwa sababu ukweli ni yes, they have the skills and how they can engage themselves in knowing, you know, in creating the jobs. First of all ni kujua hapa sasa ndo part tunafaa kujituma, kujua what opportunities exist. Kuna hizi mavitu za Uwezo Fund na hizi vitu zote zenye zinapeanwa. Mimi juzi nilishtuka kuona Uwezo Fund kipeanwa kwa constituency yangu. Sikuwa najua ina exist, sikuwa najua watu wana apply aje, but juu niliona wasio wakipewa, nika get interested nikaona maybe pia mimi nikikam na mbogi yangu tunaweza ungana na tupate hii kitu. So ni kujua what opportunities already exist. Yes, there are not enough opportunities, but kuna zenye zina exist. So hizo zenye zina exist, knowing how we can tap into them and also giving our ideas to whatever our leaders, be it the MCA, the MP, senator, governor, whoever you can access, give them your ideas. Yes, najua our fear is itaibiwa, but you're doing your part. Give them your ideas on what you think can be done better, and that's how you get access to creating a space for yourself. So yeah, isn't of the minister sema sai. Okay. Sawa sawa. Turudi kwa Alex. I hope network iko sawa sasa. Sawa? Yeah, nime run network yangu at least iko saizi sawa. So as nilikuwa nasema na pia lile na kapika pakaendelea, system yetu ina create job seekers. So tukiweza gava saizi ianze ku make sure wana plan ya the next youth maybe in the next 20 years. Same problems zisikuwe juu tukiendelea kufanya vitu vile tunafanya the way it was done yesterday. Wanasema then we are robbing ourselves of the future na si kitu poa. Kitu ya pili gava, tumestate up sana I work na other people, mostly private sector, because private sector wanajaribu ku get door, but at the end of the day wana create employments na standard of living ya wasi ina rise up. So government inafaa work na wasi fiti, wajue collaboration ni itakuwa aje, vitu kama hizo itakuwa poa. Thirdly, sijui Kalila na mention na ni story na hizi funds, youth fund, weather funds, vitu kama hizo. Ku access hizi funds, wakua na push information. Jumi naweza kuambia, naweza kuwa najua hizi funds ziko, but procedure ya kuichukua, ukiingia kwa website zao kutafuta information, it's very hard kabisa. So simplify na make it easier for people to get the information. Sijui watatumia MCAs ama nani, but waangalie creative ways to make sure youths wamegeti information out here. Alafu kitu ya tatu pia, kuna vitu zingine zenye tumemention hapa, youth wako energetic and creative on all these. So hizi spaces, gavai kita kurekrutua se, wanze kuangalia hizi companies za youth pia. Jua kuna venye tuta grow, wakieza kuwa tu wana pick companies from one side zenye zimeendelea nini. Tunajua vitu kama hizo zina exist, watataka mtu mwenye kwa experience, but kusupply stationery for God's sake, hiyo ni kitu youth wanaweza fanya. Tujaribu kupatia youths a chance so that they can grow. Na tunajua pia wakigrow, wataendelea kucontinue kuemploy many people, na hivi ndo tunaendelea kugrow as a nation. Yes. Hey. Sawa sawa. Manoti, nataka sasa tumalizie, manake naona time kama imekatika hapa hivi sana. So if the government, the county governments are to do any one thing differently this year 2021, what is it, this one thing that should be done? What is this one thing that should be done so that young people waendelee pia kuaccess opportunities kwa pale kwa county? At the county level, and when I talk at the county, simanishi the county offices, namanisha like the entire county. Kuna mahospitali zinajengwa, kuna mabarabara zinajengwa, kuna shule zinajengwa, mastadium zinakonstruktiwa. Kuna vitu mobu sana saizi zina happen. Nini ungetaka, tu maybe vitu mbili, tu ungetaka gava change, ama iweke into place young people cooperate in a county government to create jobs for themselves and also to create jobs for others. Now that vitu ziko devolved, mimi naye naweza taka tu gava kama wanaweza penda my youth wapewe platform ya ku develop vitu zao, like kwa mfano kuna my youth wa hapa county wanaweza come up na project yao. So kama wamekama hapa na project tuseme fish pond ama fish farming, wamestart hiyo project, I think county inaweza ingilia kati then
through the Ministry of Agriculture ya county iwaokolee, iwa support waweze kuuza hizo samaki ama farming yote yenye mayouth wanafanya project tu zao hata za nyanya at least wa grow kidogo. Then kuna fa county zinafaa zi follow up mayouth apart from kufanya hizo project zenye wanaweza fanya, wa follow up wajue ni mayouth wangapi wenye wako talented in various ways. Kuna mayouth wanaweza fanya music, kuna mayouth wanaweza fanya different sectors. This is the record we need to have. Yeah, alafu sasa ndio in case of any opportunities wanaitwa wana come up then wana participate kwa hizo events. Yeah. Aya, sawa. Alex, chap tu in a minute. Yeah, so for me ni two things. Kitu ya kwanza, bring the youth on board, na kitu ya pili ni make sure information nafikia watu. Niki explain tu 30 seconds ni zimebaki. Youth on board inamaanisha kwanza, kazi ya kwanza hii kazi ya mudi ya wori jo inaweza fanywa na youth. Tuko na youth wengi sana. So bring the youth on board kwa national government, kwa county government, wako na ideas zenye tunaweza fanya community grow. Next ya pili when nimesema ni information jo, wa work on how information itafikia kila mtu, whether ni about opportunities, about tenders, about these funds na kila kitu, about the grants, we make sure opportunities zimefikia vijana through information being passed around. Thank you. Asante sana, Alex. Well, for me, I'd say create space for youth to be able to be innovative and benefit from it. By innovation, I mean wakwe able to create biashara or any other innovation that they can make that can make money for them. Another thing ninaweza sema ni to fight corruption so that hata mavijana wake apply zi makazi, those who deserve it wapate. Kwa sababu tunaonanga, most of the time ukienda kwa county or even national government, watu wenye wanapatanga kazi, not necessary, hawana hata qualifications, ni ile tu wanajua mtu so they get the job, but in real sense mtu alienda shule akasomea akafanya short course akafanya capacity building na hizo vitu zote to be ready for this job hata get your job. So I feel like we need to really kill corruption so that at least most of the youth wenye wana anticipate ku go into employment wa respondiwe to their emails. Okay. So asante sana for joining. Naona time imekatika mbaya sana. So today we've been talking about youth participation, especially on creating employment at the county level, and just on how we can cooperate with the county governments in making sure that vijana wana access all the job opportunities. Tunaje discussion hapa, lakini ujue ile discussion itakuwa inaendelea milele na milele, because leo sisi ni vijana, kesho tutakuwa vijana tena. Tuko tumesema leo tuko ndani ya Mike Yetu Live na tunabonga story za employment, na swali ni sisi kama vijana tunaweza pataje employment opportunities kwa county level. Tukiwa hapa na Lilian, tukiwakilisha watu Nairobi, Alex Pia, then Manoti from Nyeri, tuko na discuss this topic kwa undani zaidi. Keep the discussion, share the link na kila mse. Tuendelee tunaweza discussion, because hata after this bado pale kwa comment tuendelee. Mimi nimekuwa host wako Okoth Opondo, tena hadi next week on Monday we'll be back with another team of crazy panelists. Watapigana lakini si ile vita tuliona kisima. We need to condemn these as a leaders, ndio. Tuko tuna amani kama wa Kenya. We can agree to disagree, ama ni aje? Kama sipendi opinion yako ni sawa, na pia tusichokozane ovyo ovyo. Aje tu kila mtu atreat mwenzake na heshima ambayo inafaa. Good night everyone. See you next week on Monday. Yep.